Governor wa Nakuru County, ajiongi mambo na Nakuru West, ajai kanyanga. Huku ni mari sijui nakaa namna gani, sijui nakaa kama Soweto, sijui nakaa kama Kibera, sijui nakaa namna gani yenye hizi kanyanga. Anatumanga ati assistant wake ni Arama. Sisi wakati tulichagua governor, Arama, assistant alikuwa ni Arama. Isha, atuja, mimi sijatibiwa bado. Nilijaribu kuregister wakaniambia ati unafanya kazi. Sasa nafanya kazi gani? Mimi kazi yangu ni hohe hae. Mimi ni mtu hasara. Kazi yangu nikimwambia mimi ni hasara, wanasema hapana, sema kazi yenye unafanya. Umejiajiri? Nimejiajiri, kwani mimi ni tajiri gani najiajiri? Sasa hii SHA ni ya kusaidia watu gani? Wenye unafanya kazi ama wenye wana kazi? Inasaidia wenye unafanya kazi peke yake. Juu kama wewe ni mtu ambao ulifika class 8. Wewe kwa serikali ya Kenya hapa utambuliwi? Kwa nini pesa ya maraya wanachukua, pesa ya mwizi wanachukua, ya sadaka? Eh, na pesa ya uwizi ya ufisadi, na ikifika ya Ruto kiwapatia ati hiyo ndio ilikuwa mbaya. Hiyo ni nini? Mimi vitangu kwa makanisa ni menemene tekeri. Mambo yenyewe inaenda kuonga mwamba. Kanisa mjichunguze. Hata nyinyi mnaanguka chini. Alafu sisi watu wenyewe tunao wanajiita wararahoe na maasara, mnatuweka kwa mix nyingine yenye tuelewi. Juu sasa mnatuwekea vita ya serikali mnaturetea hapa. Sasa sisi tutafanyaje kama sisi wenyewe tunataka mtusaidie? Amwezi tusaidia, kanisa itusaidi. Ukienda kwa kanisa mingi, kifika jioni, wanafunga wanaifunga na kifuri. Kanisa saa hizi, mnafunga na kifuri. Na mnaweka na nyororo, na hochiman. Hata kasoro ni umbo, mjaeka hapo. Simweke umbo kari hapo, na muendike umbo kari, muziingie. Mama ya abduction Kenya hii, imekuwa mingi. Wanawake ni wengi kweli. Wanawake ni wengi, hawana kazi. Na unakuta saa hii, hao ndo wenye wanaangalia sana kutafuta wanaume. Watatekwa nyara kwa sababu wanaenda kwa mwanaume. Mwanaume ana pesa, yeye anataka pesa mingi. Utanunulia gari, utanunulia ndege. Hizo ni maneno zenye tunasikia. Kwa majina naitwa Awilo Longomba. Mimi ni mwanabunge tena hapa Manyata, Nakuru mjini. Tunasimulia yanayotusumbua kama wananchi wa chini. Tuelekezee macho yetu pale kwa serikali. Tuone kama yataweza kutekelezwa. Na si ati tuyaone, tunataka kuona ikitekelezwa mara kwa mara. Jambo ambalo imekuwa ikitusumbua kwa hivi sasa, wacha niongelee mambo kwanza hii ya Adani. Vitu mingi nilisemanga hapa mbeleni ni menemene tekeli na peresi. Kwanza tukianza, Gachagua alisikia maneno kweli? Mimi nasemanga menemene tekeli na peresi. Gachagua alifika menemene na tekeli. Hata hajaelewa ni aje, ni hivyo. Tuko kwa Adani. Adani tena ndio huyu menemene tekeli. Eh? Kuna vitu zenye umekuwa ukifanya kwa ujanja kwa hizo serikali zilizopita. Ambapo hii sasa ni ngumu. Na kuna sababu imeenda ikakuwa namna hiyo. Kuna vitu zinaenda zinakonga mwamba kwa hii serikali. Iwe ni MP, iwe ni wa mawaziri. Wengine walipigwa kalamu. Vitu zingine unaona tu ni menemene, tekeli na peresi. Hii si kitu ya kugoja, unijichunguze uone. Je, tunaenda laini mzuri ama laini mbaya? Si lazima mpaka sisi tupige kelele ndio msikie kweli ni kubaya. Juzi rais alisema ati ndio amegundua kweli inchi kumbe tunaenda pabaya. Anang'ang'ana. Sasa sisi tujoje anang'ang'ana. Hatujaona unga hapa, hatujaona mahindi hapa, hatujaona mchele, hatujaona mafuta, hatujaona burubana. Na Christmas ndio inaelekea. Tumeumia tukilia hizo miaka zote tatu. Sisi, mimi upande ya president, siwezi ongelea sana. Jumii sijui vile wanaibanga. Hata nikisema nipigie fulani, tu wingi wetu ikienda kwa fulani, si tunaona hata ule ndiye alichaguliwa. Anasema ati Mungu ndiye alimchagua. Na makanisa wanamuombea. Na tunasimu, tunaona hata ni hivyo. Sasa sisi tujui vile Mungu anachaguanga. Mimi sijui vile Mungu anashukanga, anachagua, sijui. Lakini sisi tunakutanga tu, alichaguliwa kakaa hapo. Alichaguliwa. Sasa mambo president mimi hata siwezi ongelea. Sisi labda tuongelee ma MP, ma MCA na magavana na nini. Juu mambo kama hapa hata governor wa Nakuru, ajuangi Nakuru West. Yeye ni governor upande moja wa mrengo moja, Nakuru East. Governor wa Nakuru County, ajuangi mambo na Nakuru West. Ajai kanyanga. Huku ni mari sijui nakaa namna gani, sijui nakaa kama Soweto, sijui nakaa kama Kibera, sijui nakaa namna gani yenye hizi kanyanga. Anatumanga ati assistant wake ni Arama. Sisi wakati tulichagua governor, Arama, assistant alikuwa ni Arama. Lakini unakuta ni Arama na anasemanga mbele ya sisi raia hapa ya kwamba ametumwa na county government.
kama nani? Kama assistant? Kama nani? Yeye tunajua yeye ni MP. Sasa mama, vitu mingi nani Arama anatengeneza hapa, anatengeneza kwa niaba ya assistant wa county. Ambapo hiyo tu ni question mark. Tunakuja kuuliza hiyo maneno. Atuulize imekuaje alikuja katengeneza hii kwa jina ya county government kama assistant county government. Wow, kika. Mambo mengine hapa ni sha. Hii sha atuja mimi sijatibiwa bado. Nilijaribu kuregister wakaniambia tu unafanya kazi. Sasa nafanya kazi gani? Mimi kazi yangu ni hohe haye. Mimi ni mtu hasara. Kazi yangu nikimwambia mimi ni hasara, wanasema hapana, sema kazi yenyewe unafanya. Umejiajiri? Nimejiajiri. Kwani mimi ni tajiri gani najiajiri? Mimi sijajiajiri. Mimi naishi kama ndege. Sisi mimi naishi kama ndege. Sasa nikiwaambia mimi sina kazi, mimi ni register, serikali nilipie, wanakataa. Sasa hii sha ni ya kusaidia watu gani? Wenye wanafanya kazi ama wenye wana kazi? Inasaidia wenye wanafanya kazi peke yake. Juu kama wewe ni mtu ambao ulifika class 8, wewe kwa serikali ya Kenya hapa utambuliwi. Juu kama wewe umenipekea kinataka form 4. Experience zinatakana huko mbele. Tuliona juzi mtu akitoa kazi huko upande ya nje huko kwa Arabu huko. Alikuja akasema anataka certificate. Certificate anataka, ulifika shule wapi? Masomo yake imefikia wapi? Sasa kama watu huko wanataka tu mtu akufagia choo na kuosha wamama na vitu zingine, ujingojinga kukatakata nyasi. Hiyo ni kitu yenye sisi hatuzifanya. Hiyo ni kazi zetu zenye wanajaribu kupewa wenye walisoma. Sisi tupewe kazi zetu zenye zinafaa na kazi zetu. Tupeleke huko nje, tufanye hizo kazi. Tunajua kukata maua. Tunajua kupalilia. Tunajua kulimia wazungu. Hata tupeleke hata Ukraine, tusaidie Ukraine isimame. Tupeleke kila mahali Kenya ni dunia mzima. Kwa sababu sisi wenye wanasema tu kusoma, sisi tulifika class. Hiyo hatukuenda sana, hatuna makaratasi ya kutafuta nao kazi. Sasa sisi tutasaidiwa na nani Kenya hii? Serikali inatutambua kama nani? Na sasa tumekuwa wakubwa hapa. Sasa hiyo wanaongelea Gen Z. Na sisi sasa ni akina nani? Wenye hatukufika class 7, class 6. Sisi tunaweka wapi? Sisi tufanye nini juu kazi hapo unaandikwa na experience. Unaandikwa na shule. Ukiwa class 8 tunapelekwa kazi gani? Mtuambie serikali, mtuambie. Sasa serikali ya Ruto, sisi tunataka mzuri sana utusaidie hapa. Kama ni pesa tupewe sisi watu wenye kuanzia class 8 kurudi chini, tupewe pesa basi. Jinsi sasa sisi tutasaidika aje katika Kenya hii? Ukienda kutafuta kazi, wewe ujulikani. Mimi ni wa kaunti hii ya Nakuru. Nilizaliwa hapa, lakini nikienda kuomba kazi pale nitajimwa. Wanasema ati mimi sijulikani, ati nani anakujua ndo alikuleta. Lakini mtu wa kaunti nyingine anaweza kuja na andikwe kazi. Sasa kaunti hii, kama nilizaliwa hapa na siwezi pata kazi hapa, hata ile kidogo siwezi pata. Hiyo ni nini? Inamaanisha nini? Sitakaje? Ukienda kidogo ati wewe unakaa mtu mbamba chochote au usisaidika. Hiyo ni nini? Sasa kitu kama hiyo tunaona pana. Na hii kitu ambayo naweza kaongezea nyingine ya mwisho tena ni hii makanisa. Kanisa ati sasa wanajaribu kujidanganya ati wanafuata ukweli. Kwa sababu gani? Mjaruo 1, 2, 3 waliingizwa kwa serikali. Ati sasa mjaruo kiingizwa kwa serikali, sasa wana draw back, wanasema ati sasa wanaanza kaangalia, sasa ndio wanaona ukweli. Sasa ndio wanajua vile Kenya inafaa iende ukweli. Si tuangalie ndani, na kwa nini hao watu walikuwa wanachukua pesa ya campaign, wakakula na wakaombea president ya kwamba yeye ndiye alishinda, alichaguliwa na Mungu. Si waliambia president alichaguliwa na Mungu. Tena inafikaje saa hii sasa huyu kanisa huyu ana draw back, anasema tena ati juu mjaruo ameandikwa pale wawili watatu, ati sasa wanaongea ukweli, ati sasa pesa hiyo hawataki. Sasa hiyo wanaongea ukweli. Sasa hii hata Ruto akifanya kitu wanakashifu. Si kanisa wanakashifu sasa hii. Sasa hii hata Amerika inaweza kaona kweli ati Adani ni mbaya. Juu Raila alisema ni mzuri. Sasa Adani ni mbaya sababu mjaruo ameingiza kwa serikali. Kwa hivyo mjaruo kumbe akiingizwa kwa serikali ndio ukweli inakuwa zaidi. Sasa tunataka mjaruo Ruto waandika wajaruo wengi basi kwa hiyo serikali. Ndio ukweli ikue. Tumeona kumbe kuandika mjaruo ndio ukweli inaingia katika nchi. Tunaona hata kerere inaweza kaisha. Tunaona kuandika mjaruo ndio kanisa inaweza kufanya sasa kazi ya Mungu vizuri. Si basi waandika wajaruo wengi waingize ndani kwa hiyo serikali. Na hiyo ni ombi yangu na naomba. Juu ni vitu ambazo zinaonekana. Na kesho hapa kanisa bado inaenda kupinga ingine. Vitu zenye kina kubali inaenda kupinga. Mimi narudianga hii, nasema si pesa yote ya kampeni ya wanarupewa ya mbaya hiyo.
wakiona hiyo pesa ni mbaya, siwachukue yote, warudishie Ruto. Hiyo yote nyo lipewangwa. Kama wanasema wanarudi kujiosha. Kwa nini pesa ya maraya wanachukua, pesa ya mwizi wanachukua, ya sadaka, na pesa ya uwizi, ya ufisadi, na ikifika ya Ruto kiwapatia ati hiyo ndio ilikuwa mbaya. Hiyo ni nini? Mimi vitangu kwa makanisa ni menemene tekeri, mambo yenyewe inaenda kwa mwamba. Kanisa mjichunguze, hata nyinyi mnaanguka chini. Si mnatuonyeshanga hakuna Mungu. Sasa Kenya hii inafaa iende mzuri, iende vizuri kwa sababu mulisha tuharibia. Alafu sisi watu wenyewe tunaojiita wararahoe na maasra, mnatuweka kwa mixing nyingine yenye tuelewi. Juu sasa mnatuwekea vita ya serikali mnaturetea hapa. Sasa sisi tutafanyaje? Kama sisi wenyewe tunataka mtusaidie. Amwezi tusaidia, kanisa itusaidie. Ukienda kwa kanisa mingi, kifika jioni, wanafunga mlango, wanaifunga na kifuri. Kanisa ya Mungu tai na wakanga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na inakuanga wazi ya kila mtu akiweza kaenda huko, apate refuge. Anaweza kaenda usiku, aombe Mungu amsikize. Anaweza kaenda apate msaada, lakini kanisa mingi zinafungwa na kifuri. Zinafungwa na kifuri. Na kanisa ya Mungu tai na wakanga kuanzia 24 hours na wakanga. Kumaanisha Mungu wako hapo kila saa. Kanisa ya saizi mnafunganga. Kanisa ya saizi mnafunga na kifuri. Na mnaweka na nyororo. Na watchman. Hata mnakosa. Kasoro ni umbwa mjaeka hapo. Simweke umbwa kari hapo. Na muendike umbwa kari. Muziingie. Sasa, hii kitu ya kusema ati sadaka tu ndo mnafungulia kanisa Sunday peke yake. Hiyo tujui hiyo kanisa. Kwa hivyo serikali vile inakaa. Mimi na mambo ya dani ni sawa. Wanasema ati sasa wanaangalia vizuri. Juu mjarua iko ndani ya serikali, tumekubali. Mambo ya SHA tena tukiwa katika mambo ya SHA. Mambo ya SHA pia naona ndio hiyo serikali inajaribu kuangalia, kuna msukosuko hapo. Mtu rahisishi hapa, wale wa watu ambao walifika kazi yetu kurudi chini, msitusumbue na mambo kutuuliza tunafanya kazi wapi, hata wewe umejiajiri. Mimi si muhindi. Na Kenya hii inafuata karcha ya muhindi. Ati saa hii hata matajiri wengi wanafuata slogan ya wahindi. Muhindi ni umfanyie kazi, alafu saa pesa ikifika mshahara nasikia sijui anapeleka kwa choo, sijui anaenda na karia, anakusumbua na unaumia na madeni, ndio sasa kuja kupe kidogo. Na hiyo ndio kitu ambayo inaendelea kwa matajiri wetu hapa saa hii. Utafanya kazi vizuri, lakini malipo utasumbuliwa. Hiyo pesa atazungua, ataenda na magari, aende nayo Nairobi, na inafaa kupea hapa, na alikuwa na wewe hapa, akae nayo kama wiki tatu, sijui mwingine anaweka kwa bank ikae zae na akurete. Hiyo ni nini? Tunataka saa hii watumie slogan ya mzungu. Juu ya mafuriko imekuwa mbaya, ya muhindi ndio hii inatumiza. Tutumie ya mzungu kidogo. Mzungu anajali ukiwa umemfanyia kazi, anakuandika na anakulipa. Mimi sina mengi. Mimi nasema menemeni tekeri kwa wale ambao wanafanya mabaya. Asante. Mama ya abduction Kenya hii imekuwa mingi. Wanawake ni wengi kweli. Wanawake ni wengi, hawana kazi. Na unakuta saa hii hao ndo wenye wanaangalia sana kutafuta wanaume. Watatekwa nyara kwa sababu wanaenda kwa mwanaume. Mwanaume ana pesa, yeye anataka pesa mingi. Utanunulia ndege. Hizo ni maneno zenye tunasikianga, ati utanunulia gari, ndege. Wewe mwanaume utakubali tu kwa haja zako. Lakini ikifika saa ndege anakusumbua. Unaona adabu chakuli imekuwa mingi sana juu wanauliwa hivyo. Juu wanawake wana ni kama wameandikwa sana kazi kuliko hata wanaume. Sasa tena ana demand, anakuambia anataka ndege. Anataka gari. Utamtoria wapi? Si utakubali tu. Lakini sasa akikunyonga, sasa utafanya nini? Na abduction nyingine ni atuelewi kwa nini kumekuwa. Ni serikali iangalie pia. Zingine ni zinakuja namna gani? Waangalie inakuja na uzito gani? Alisumbuliwa ama kusumbuliwa? Alifanywa nini? Kuna vitu zingine za abduction zenye serikali inafaa iangalie. Ni kimapenzi ama ni namna gani? Juzi tunasikia tu abduction. Lakini mimi vile mimi naelewa ni wakidemand wanataka vitu kubwa kubwa na hauna, na anataka kukubali, utafanya aje? Ni hayo tu.